What's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva the boy Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kakari. Katika video reaction all the way from 255 Tanzania, little Rosary Goddess. You know what I'm saying? And it's a goddess, it's a goddess, you know what I'm saying? Ule mkali sana mimi na mind sana. Anaitwa Rosary, ana nyimbo yake mpya inaitwa Kupoa. Au sio Kupoa kama Kupoa? Kitu kama Kupoa au sio? Ni Viva the Boy Vanis Kakari Souza. Tuangalie maajabu gani Rosary ambayo anayo katika nyimbo yake mpya. Tuangalie video yake What's poppin', you know what I'm saying? Call me Viva the Boy Vanis Kakari Souza. So subscribe hapo chini kwenye red button, you know what I'm saying? Subscribe kwenye red button, turn on notification. Unakuwa kwanza muda wote kupata videos zangu. Kama check Rosary kama Ray. Rosary flani hivi ana nyimbo yake inaitwa Kupoa. Kupoa si upoaji. I don't know man, but you know what? Let's go. Let me take my headphones and watch see what's popping. Let's watch. I'm so excited. Si Rosary ana mambo gani atuletee hapa. Tutajua mbele ya safari. Kupoa! Kupoa kama Kupoa. Wawe. Nyagwezi sana. Hey. Goddess. He's a rip to stick him like a tisha sana. Yeah. Directed to bang. It's the goddess on his motherfucking beat. Yeah, huh? Tongo records. Dona Tongo mesimama katika masala Audi Rego. Yeah, tunazisaka. Yeah. Wa wale wasozisaka tutakishobo tukizipata. Yeah. Ni mwendo wa kula bata. Let's go. They may catch callers. Let's go now. You know what? Let's go. Anitwaje push ndinga na sukuma ndinga. Ah, hii sasa hivi mwendo wa kupoa tu watu wako wanapoa fulani hivi. Let's go. Mwendo wa kupoa. Tuna bari tumepoa tu. I like it. Yeah. Leo mkienda kwenye miti. Okay, calm down. Mimi napenda kusikiza kwa makini guys. Okay, leo kienda. Let's go. Tumepoa tu. Yeah. Leo mkienda kwenye miti mtakuta wajenzi. Mimi mchaga ila na swaga kamnyamweza. Anakwambia ukienda kwenye miti utakuta wajenzi. Wahenga walisema kwenye miti hakuna wajenzi. Zuri anakwambia leo ukienda kwenye miti utakuta wajenzi. Afeni mchaga na swaga za kinyamweza. You know what? Let's go man. Utakuta wajenzi. Yeah. Mimi mchaga ila na swaga kamnyamweza. Na hamniwezi mana itenda kwenye mechi wasifanyi mazowezi. If you talking to me, talk sense. Mm. Otherwise, I don't need your two cents. Got a whole lot of money in my bank, sis. If it ain't from the bank, keep your statements. Mama, like mama, make. Noma, katisha. Long and thick, no small dicks. Don't send me a pic that ruins. What? Imesikia kuna neno hapo. Small dick, kama. Sis, if it ain't from the bank, keep your statements. Like I'm long and thick, no small dicks. Don't send me a pic that ruins it. Just shows me you got no confidence. No game, no come, go take a piss. Rinda zao nilichana wamevaa pampers. Eh, ujamaa, eti jamaa Rosary wana ude mkali sana. I like it. You know what? Break on, man. Uvril wa kujifanya bits ni my actors. Ndo mana wezi niona na chill na my artists. Na mchaga mimi never will I give an ass kiss. Saka. Kwa wale wasozi saka. Saka. Tutaki shobo. Tukizipata. Pata. You know what? Tukizipata mwendo wa kupoa tu. Ni mwendo wa kula bata. Atunaga show off. Mwendo wa kupoa. Hey. Tunabari tumepoa tu. Hey. Yeah. Mwendo wa kupoa tu. Tunabari tumepoa tu. Oh, when you come, wewe, mbaya, kuda da da deki, mwendo wa kupoa tu. Tuna bari tumepoa tu. Hey, mwendo wa kupoa tu. Kupoa. Tuna bari tumepoa tu. Kupoa. Hey, y'all know
I'm the goddess, but I'm on some kids. We know that, man. Shit, yeah. All these niggas in the game rapping bullshit. But I got no problem making them my girlfriend. Yeah. Got my finger in their butt smelling like shit. Man. I tell you. Ila hivi, Basata hawezi kuingilia mambo haya kudada day. Making them my girlfriends. Got my finger in their butt smelling like shit. Oh, I got a big balls. Yeah, I'm very daring. And I got heavy bars. Like a Machiavelli. Hey, man, imependa ule mkungu wa ndizi. Imependa sana background kuna mkungu wa ndizi. I know I'm killing niggas. Hey, man. You ain't gotta dare me. Hey, and I got no license. But I'm driving crazy. You know we kill it, we kill it, we kill it every day. You know we kill it, we kill it, we kill it every day, you know what I'm saying? But I drive you crazy. You know we kill it, we kill it, we kill it every day. Yeah, I know you feeling what I say. Oh, you gotta send me a check if you wanna see my face. And if you wanna sit next to me, gotta have some brains. Hey! Ebale, ijibo bala nusu ni iruke kumendo maunyama lukwe pomu. Atali sana, let go, loza. Rinda zao nilichana wamevaa pampers. Oh. Real wa kujifanya bits ni my actors. Ndo mana wezi niona na chill na my artists. Na mchaga mimi never will. Yeah. I give an ass. Zaka, wait. Let's take a break, You know what? Because tumezisaka, afu final tunataka tupoe. Kama kupoa, tufanya nini? Kwa wale wasozisaka, tutaki shobu. No shobu. Tukizipata. Bata! Ni mwendo wa kula bata. I like it, man. I do nobody to me. Hey, man, Lozari. Umeua. Michano nimeikubali, video nimeikubali. Hey, amen, umeua. Hatuna bari tumepoa. Hey. Amen. Sije kujua kama tongo lolote tongo kama tongo anapiga mabiti na mimi najua gari mabiti ya ten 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 kama lost time kumbe do. Kweli nakubali. Jai mada memada. Hey, oh, you know what, don't forget to subscribe my YouTube channel, as Vanis Kakari Souza, is taking over. Hey, you know what, Loza Mlii anakwambia mwendo wa kupoa kama kupoa. You know what, bwana, mimi mkubali Lozari mundani. Nimemkubali na nilikuwa sasa Lozari atatuletea vitu gani kwa sababu katoka kwenye ile ndinga sukuma ndinga tabadilika ila kapita nyendo style zile vidudu ile ni bonge nyimbo bonge video babu kwa Michano mzee Michano ile mikubwa yani kawapitia wote wale malapa fulani hivi mtu akike shala tu ya my sister umefanya kitu kizuri kabisa mimi nimekikubali 100% video kali quality fresh. Bang, sije kumuona sini director gani, maybe ni director mpya. Madirekta wako wengi, ushindani uko mkubwa sana, ila huyu Bang kajitahidi video kali sana. Mwanzo unapoanza ni kwa kamera kidogo, nimeona pale kama sundo 4K imepitiliza fulani vika kama slow motion Lozari kwa kiimba, ni kama inaenda haraka, ila baadaye imetulia sana. Action ni Viva ni boy Vanis Kakari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. As Vanis Kaka kwenye red button hapo chini. Na tunatani notification kwenye alama ya kengele kwa kwanza kupata video zetu. Unajua nini? Mwendo poa. Tunapoa. Ndio sio? Alikuwa ni Rosa kama Ri, the goddess flani hivi. Ametuletea jimbo la mwendo poa. So subscribe to Viva the boy Vanis Kaka. Until next time. You know what? Thank you.